kwa Mike Makarena, mimi nilisema nitakuwa natetea haki ya kila mtu. Mungu aliniweka hapa kwa hilo chandiwe naongea ukweli. Nataka kuambia familia ya yule kijana, funza watoto wako kama wazazi. Huyu mama na mzee, wacha kukuja kulialia kwa TV. Wewe ndio hujafunza mtoto tabia mzuri. Yule mtoto alienda kupiga mzee mwenye ni mgonjwa. Mzee ako na diabetes. Mzee ambaye kila mtu anajua ako na kidonda. Kenya hii yule mtu anayoipitia askari na yule anakaa na urafiki na watu wote kama mimi. Yule mzee najua ni mgonjwa. Kila siku anakunywa dawa za diabetes. Diabetes huwezi kunywa kama una pesa. Hii serikali askari yenyewe mzee anavaa hiyo uniform si kupenda. Ile ugonjwa ako nayo ni ugonjwa ya mzee kupumzika kwa nyumba. Lakini kwa sababu Ruto amekula mpaka pesa yao. Ndio unaona mtu anatoka hata akiwa na njaa anaenda kupigwa na mtoto mdogo pale nje. Na nataka kuambia Sonko, kwa sababu huyu mzee unamjua ni mgonjwa na alikuwa askari yako, unafaa umzugulikie. Wacha kutoa mtu na bondi mwenye ako na baba, ako na mzazi mwenye ako na pesa, ako na baba yake ni mwalimu ako na bondi. Sugulikia askari. Na nataka kuambia wale watu wanadharau askari, nimeona wa Kenya wengi wanasema si askari si wazuri, askari si ananiitiza pesa. Mimi mwenyewe nimeenda jela. Sikuenda jela kwa sababu sikuwa na makosa. Ni ngumu. Askari akuweke pengu 99% mpaka huu unajua makosa ile ulifanya. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya na wale wanjinga wanafikiri sisi zote tuta support kijana juu ya kupiga baba yake. Hauna hata aibu, si ungetafuta askari rika yako na mama anakuja kulialia kwa TV, hii mtoto wangu. Sisi zote, hata huyo mzee ako na watoto, amefunza wake tabia mzuri. Kama angekuwa na tabia, amefunza watoto wake tabia mzuri, wangekuja wapige huyo wako. Na niambie kijana, wewe tafuta askari umpige, wacha na mzee mgonjwa. Na niambie Ruto na serikali yako, nilikuambia askari hawana kitu ya kukula wala kunywa. Saa hii shule zilirudi, wale watoto wengi askari kari, unaita askari ndiye anakuchunga. Wale kumoja wa Kigoma walimu wanagomanga. Mungu hata kwako utapata pana anapigana makoko. Kosa askari hata hiyo nguvu ya kupigana hawezi kuwa naye. Hiyo njimu anaendanga hata hiyo tu vitu ya njimu hawezi pata. Na nataka kuambia wazazi, mpaka mulee watoto vizuri na uwafunze kuheshimu wale wengine. Na niambia askari, kuna askari vijana, piganieni baba yenu huyo amepigwa. Muonye sana nguvu ya askari. Wachana na sheria za upuzi. Sheria inakuja baadaye. Hati unaambiwa utafutwa. Alafu nataka kuambia KTN, NTV, kuwekelea mzee alikuwa robbery yule hata hawezi. Munaenda kukuku story ya kuharibia mtu jina. Askari mnawaharibia jina na hiyo mke NTV yenu. Kama si askari hata iwezi kuwa hapo. Kila siku mnaweza kuwa mnapata TV ikienda. Kwa hivyo hata media zetu, mnafahamu support security ya Kenya. Mnaharibu security ya Kenya, ndio msifiwe na ndio muonekane nyinyi ni watu wazuri. Mimi na support security. Na kama si security hata ungeenda kukunya. Hata kukunya kwa mlango uwezi toka, hata kukojoa. Ache ni unjinga. Na nataka kuambia askari mukae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi takataka ile inaiba. Takataka ile inapiga askari ko. Unavaa hata ukusanya, unaona? Nikiwa kwanza nikipewa hiyo kofia ya traffic, hakuna kagari hata ya president. Hata ya president Ruto mwenyewe na inulia mkono. Namwambia ina miguu, ina side mirror. Unaacha pesa. Kwa sababu nakulipa ushuru, nakata ushuru na unarudi unaniletea manyumba ina maana. Na nataka kusimama na askari mpaka mwisho. Na huyo mzee nataka kumwambia hivi. Nataka nikuje ni mimi ndio nakupeleka hospitali. Pesa ile itakuwa ni yangu. Na nitakusimamia mpaka mwisho. Na kezi, wale wasaidie pande ile na sisi tusaidie pande hii. Mimi nitasimama na askari. Na niko na pesa ziongei mchezo. Kuja nikunulia mja. Na chakula nikupelekee mpaka kwako. Na nikupee gari ya kuwa inakuescort na kukuchunga kazini. Paka tusimame na askari. Chana na hizi takataka zinakuja kutuambia askari wanachukuanga hongo. Kwani anachukuanga kama hujatoka town ufanya makosa? Kwani kuna siku askari amewahi kuja kwa bibi yako ama bwana yako akwambie nipe pesa usilale? Unatokanga town unaenda unauza bangi, unatokanga town unauza mandao. Mkipatana na yeye, hiyo ndio kazi yake. Na kama hamtaki hiyo, mwambie serikali walipe mshahara.
Chaya ni unjinga, asanteni. Alafu nataka kuuliza, wewe MP, wewe MCA, wewe senator, unalipo milioni moja na, yule askari analipo 30,000, ya una hata aibu, na yeye ndiye anakuchunga, anachunga kwako kwa kwangeti, anakuchunga, una, na akifikiria vizuri, anakuua wewe. Mwesi tukitoka kwa askari na Ian Jeroge kidogo, tuingie kwa siasa Mount Kenya kwa sababu wewe ni kiongozi unatoka kule kwa mlima. Kuna siasa ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi kwa upande pia wa Azimio na UDA ya kwamba Gachagua anatengwa sana na serikali. At the same time wanasema ya kwamba ni ile laana inamkula kwa sababu aliingilia Mama Ngina na Uhuru. Labda unaweza ambiaje Gachagua kufikia sasa hivi? Mtu mjinga ndiye anasema Gachagua ni laana inamkula njoo aliingilia Uhuru. Uhuru alikuwa mwanasiasa. Gachagua alikuwa mwanasiasa. Kwa siasa hakuna mtu anaachianga mwingine kofia shika. Gachagua kama angepigana na Uhuru, angekuwa deputy governor, angekuwa deputy president. Kwa hivyo Gachagua kongole. Ile kitu niliambia Gachagua na ile kitu Ruto nataka kama Ruto ni mwanaume na anaamini ako na kura Mount Kenya. Aendelee kuseza na Gachagua. Hii serikali tutaienda nusu nusu. Na niambia Wakenya, kuna Wakenya nilisikia wakisema Makarena anaongea uongo. Niliwaambia Raila atasupport Gachagua, Uhuru atasupport Gachagua, kila mtu yoyote mwenye anajua one man one vote one selection. Wakenya wote wamezaa mwa hivyo. Uwezi kuwa sisi tunafanyia kazi Mount Kenya, sisi alafu tunapelekea ngamia, tunahesabia ngamia pesa yetu. No. Alafu niambie hii chiwawa inaitwa kichungwa. Ichungwa yule ndiye anasupport Ruto kwa sababu ni chiwawa. Nataka kukuambia chiwawa hata Ruto hakuamini kwa sababu ako na intelligent ya kumwambia Gachagua ni king. Gachagua ni king wa Mount Kenya. Jaribini yeye, endeleeni tu. Sasa Gachagua, Gachagua sasa hii, Gachagua. Ile kura ako naye Mount Kenya hata akilala. Hata akilala sasa na Ruto akiendelea kupiga Gachagua, sisi tutapiga kura block, tutakuwa na rais na tuwe na deputy president. Na mtakuja kugundua wa Kenya. Sisi tulisaa. Tulisaa na nyinyi mnalala mkingoja kupiangwa kura, mkuje mtulalie na mali yetu. No, kitu ile itatushikanisha. Na kitu ile president atafanya. Mambo ya ukabila asituambie. Hakuna siku ukabila itaisha Kenya. Mundava anakutana na watu wao magungu. Mombasa wanakutana. Ukienda Kisumu wanakutana na Raila. Na Rift Valley wanakutana. Sisi Gachagua akisema tukutanize ndio ukabila inaanza. Kama hiyo ndio ukabila, tunaomba iwe ukabila, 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 ukabila mpaka ukojoe. Okay, Mwesh, tumiona saizi Raila anafanya kazi karibu sana na serikali na tuliona amesupport the one man one vote one shilling, ambapo ina maana kwamba pesa itakuwa inagawanywa kulingana na vile watu wanatoshana. Wewe kwako una support hiyo? Si Raila mimi na support bila Raila anasema unajua mimi ni mtu wa Raila hata kama na support Gachagua Gachagua ni vile ametoka Mount Kenya na siwezi kubali afinyiliwe. Mimi ni mtu wa Raila napenda Raila 100%. Ile tu niliondokea na Raila naye aliniambia ata support Gachagua. Na serikali ile kitu ina support Raila ni kiti ya AU hata wasipo support Raila. Raila ndiye anajulikana hata kuliko hii serikali mko naye. Raila ndio serikali. Nani ajui Raila alikuwa amechaguliwa? Sasa hii ingine achana naye. Silizobendo hatutaki. Ya mwisho kuna Limuru 3 ambayo ilifanyika ya kwanza na kuna nyingine ambayo inafanyika Mount Kenya. Una support? Na support Limuru 3, na support ile mkutano wako naye, lakini na wao wale wanafanya hiyo meeting wakinakioni madhakarua, wekeni kila mtu wa Kenya wajue, hata wale wako kwa serikali wajue agenda ni nini. Wale wako nje ya serikali wajue, wale wako opposition, kila mtu ajue, msifanye kama biashara. Unaona? Limuru 3, Limuru 8, hiyo ni mzuri kwa sababu ni ya kuinua jamii, lakini msifanye kama biashara ama mkae kwa kona fulani juu mmejua tribe iko na kashinda, mjifanye kuna kitu mnafanya peke yenu, mpaka mfanye na kila mtu. Wale wako kwa serikali ni wa mlima. Wale wako kwa serikali ni wa mlima. Wajua agenda ni nini ndio wa support. Na ndio niliwaambia hata wakienda Limuru 3 ama 6 wa support Gachagua, kwa sababu hata mkienda Limuru 3 bila kichwa aidha wasaidia na support Uhuru. Kwa hiyo na hiyo Uhuru na support Uhuru 100%.
Baba yetu Simba wa Yuda. Kwa sababu sikilia Gachagua. Kuna wakati Michuki alisema kama unataka kuuliza swali yoyote Mount Kenya unafaa upitie Uhuru, na tuliona mpaka wazee walimpatia kitu inaitwa mubegi. Lakini na... saa hii yule yako kwa serikali sio Uhuru. Mm. Yule yako kwa serikali saa hii ni Gachagua. Na Uhuru alimaliziwa na wakamtoa. Saa hii yule yako ndani ni Gachagua. Watu wazindanganywa ati wakatafute Uhuru kwa msitu. Uhuru wako town. Gachagua ndiye atashika ndugu yake hivi. Atembee na yeye, kwani hapa wanatukusunguka na Atwoli. Atwoli yako kwa serikali. Hata zizi Uhuru na Gachagua na Martha Karua na akina Muchomba na akina ka, nini Kaboko. Hata akina Kaboko hao tunawaleta kwa meza wote. Paka tushinde hawa manogo hawa.